Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Tupo hapa leo katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Kisarawetu, kuja kufanya ukaguzi wa kimazingira kwa takwa la sheria. Na tumetembelea eneo la kiwanda bubu linalomilikiwa na bwana Madongo. Eneo hili linakusanya taka mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu inavyoonekana sehemu za mahospitalini, kwa sababu kuna taka zinazotoka kwenye hospitali, lakini na maeneo tofauti tofauti. Kikubwa ambacho tumebaini na tunaomba Watanzania wote wakielewe, swala la kuharibu au kuteketeza taka zinazotoka mahospitalini una utaratibu wake na ni kwa mjibu wa sheria. Na kabla hospitali au zahanati au kituo chochote cha afya kijaanzishwa, ni lazima kiwe na mitambo au na vifaa vinavyoweza kuharibu zile taka zinazotoka kwenye hiyo hospitali au kituo cha afya. Kwa hiki tulichokikuta hapa, kimsingi ni kinyume na utaratibu wa sheria, na huyu bwana Madongo baraza linamtaka ndani ya siku saba afike katika ofisi za baraza zilizoko hapa jijini Dar es Salaam, haweze kueleza hizi taka zinazotoka mahospitalini zikihusisha vifaa mbalimbali kama masirinji na vitu vingine, anazipata wapi na anazitumia kufanya nini. Lakini kwa utaratibu wa baraza, kwa kuwa hiki kitu tumebaini kiwanda hiki bubu hakina vibali, huyu bwana atachukuliwa hatua za kisheria kwa kutozwa fine kwa kukiuka taratibu, na ataelekezwa utaratibu mzuri wa kwenda kusajili kiwanda chake, ambacho kiwanda kinapaswa kusajiliwa kwa mjibu wa sheria. Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 section 133 mpaka 139 imetoa utaratibu wa namna taka za mahospitalini zinavyopaswa kuhifadhiwa, kuteketezwa ili zisiweze kuleta athari katika mazingira. Kwa hiyo Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC linatoa rai kwa hospitali zote nchini zifate utaratibu wa namna ya kuteketeza taka zinazotokana na shughuli zao za mahospitalini. Sheria ya mazingira na kanuni zake inazitaka hospitali zote nchini kuwa na mfumo na utaratibu mzuri ndani ya hizo hospitali kuteketeza taka zao wenyewe. Kuwa na vifaa ambavyo zile taka zinazozalishwa katika hospitali hazitaweza kurudi katika mazingira. Tunafahamu kwamba hizi taka zinazotoka kwenye mahospitali nyingi zinakuwa tayari zimeshatumika, yani vifaa vyake vimeshatumika na vimeshahudumia yawezekana wagonjwa na watu wengine. Kwa hiyo si vyema vifaa vile vile ambavyo vimeshahudumia wagonjwa kwenye mahospitali vikarudi tena kwenye jamii na baadhi ya watu wakaanza kuvitumia kuzalisha vitu vingine bila kuwa na utafiti wa kisayansi wa kujiridhisha kama hivyo vifaa havitaleta madhara. NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.